Tuongei maneno atristi hii afungue roho. Unajua ataisa kosa kufungua roho juu yangu. Anaona mimi ni mkubwa. Tena mimi kila kitu ni mimi. So sijui kama ataisa fungua roho hapa juu ameninyamasia. Anigusi. Right. Asante sana. Ala, na ikiwa ni siri moja iliyo maridadi tena zaidi basi dugu brother wapenzi ya what ajamaji utafanya fiti kabisa ukiweza kusubscribe kwa Q-boy. Q-boy mazuri jaja. Manze subscribe up hivyo kwa yo channel danga danga mtani Q-boy. Yo, they call me kijana wa Onsonko. Kindly subscribe to Daga Daga danga danga mtani. Kijana wa Q-boy mazuri. That's what's up. Inakuwaje mtongo wa nguvu? Kiubo imazuri kama kawa shoni dangadanga mtani. Nimepiga mbizi, nimezama, nimekuja maeneo yale yale ya Kisii. Mama amefanya kuniita. Sasa nataka tupate kujua ni ile story tuliachia barabarani kidogo kwa part 1. Sehemu ya kwanza mmekuwa mnaiona, mnaulizia sehemu ya pili ikoje. So nataka tujue inakuwaje. Niaje mama? Poa sana, salama. Uko fiti? Karibu kwetu Kisii. Asante. Bro vipi? Ah poa sana. Hey, bado uko na hasira? Niko sawa. Uko sawa? So, acha nisonge karibu. So, mama, mimi nimekuja kuuliza inakuwaje kwa sababu kuna mali tuliachia, ukiambia kijana aende afikirie. So, sijui, nataka nijue, kwanza umeniita, tuanzie hapo tujue, ndio watazamaji wakitazama, wajue ni nini kinaendelea. Because wengi sana, hiyo video ilitembea, imetembea, and I hope... Imetembea ache na miguu? Haijatembea na miguu, lakini... Nasikia watu wamekuwa kiulizia tu what is happening between this guy, this kijana and this Sugarmummy. Wananiita sukari. Yani, sukari yenyewe. Yani acha tu yani hiyo kitu yani imefanya mpaka lazima nikasema nitakutafuta tena lakini bahati nzuri uliniita. Haina maneno. Yes. Sasa kidogo nataka nijue mmekubaliana nani mmefikiana wapi na kijana? Aka. Aka kajani sinya lakini amenyamaza tu kidogo. Kijana ulifikiriaje? Nataka kujua ameamua ache. Achua kila kitu kuna wakati yake. Ni kweli. Awe sijua kama wakati yangu imeisha ama bado iko na taito titi. Ama kijana kuna kitu mama kufanyi? Kwani yeye amekuita aje kwanza aseme. Unajua mara ya kwanza wewe uliniita na nilikuja na ukaniambia shida zako na nikamuongelesha yakakataa. Akasema kuna mali unaenda. So ameniita nataka nijue hata wakati ameniita nilikuwa najua maybe mlishasikizana tayari. Nataka nijue kunaendeleaje. Unachita nani? Mimi naitwa Mazuri. Haya Mazuri. Yeah. Ile siku ilipita ulikucha hapa. Alikuita. Sasa nikaona wewe ndio utaisa suruhisa haya maneno. Firo ulitoka uliniambia Nairobi. Natoka Nairobi. So nikaona iliukuche tuongee hii maneno. Atristi hii afungue roho. Unajua ataisa kosa kufungua roho juu yangu. Anaona mimi ni mkubwa. Tena mimi kila kitu ni mimi. So sijui kama ataisa fungua roho hapa juu ameninyamasia. Anigusi. Ai. Najua kiuna ni nengui. So nikaona hili nikuite tuchue kunaenda ache. Na alisha rudisha pesa kwenye account ya mabado? Hapana, nakapenda. Unajua hasira inaisafanya ukasiriko uongee vipaya, nakapenda. Usikaona hivi nakapenda, lakini pia ninataka tu achue nimemumisi. But ni visuri afungue roho, atuambie amefikiria nini. Okay, bro, usema unaitwa nani? Nambuki. Nambuki, so wewe uliamua aje, bado roho imekuwa ngumu ama? Mimi kusema kweli mimi roho bado iko ngumu juu. Juu madamu, saya nasema mimi nimekuwa hapa nikiwa kama mfanya kazi wake, kama bwana wake. Sasa nasema ati mara nikitaka kutoka hapa ni withdraw pesa zangu kwa akaunti yangu. Ati ajirudishie. Sasa mimi hiyo. Mimi yake, ai, mimi hiyo inifurahisha sana. Na mimi hapo hiyo kitu imenikasirisha sana. Na bado sitaendelea kulala kwa hii nyumba. Hiyo ya kwanza. Hiyo ya kwanza, hiyo yenye kapo kwa gate. Kijana. Mimi sichai mfukusa kwa nyumba yetu ya bedroom. Bedroom vile iko supu supu ni yake na mimi. Vile aliamua akachitoa nimeenda nimepembeleza yeye. Nikamwambia nilikuwa na mosedoa nitatoa pesa kwa banki lakini sichatoa.
Unaona? Na mupenda na sitaki kumtesa. Nilikuwa na Mosedoa, nione kama ataachana na wale fierere za wanawake hapa nje za wasichana watogo. Unaona? Mimi bado nakapenda na namumiss. Siacha tu niseme ukweli. Nataka hata mimi achue mararamisi yangu. Mimi kitu yenye nafanya hata nikasirike na yeye. Niko hapa motomoto namtaka. Mbona nataka fidoso? Unaona? Sasa mimi nataka laini zangu za simu sulitafuna. Suli umauma laini zangu za simu. Na hizo laini ndio naongea na watu. Hizo tuta. Sana namba wazazi wangu nitatoa wapi? Si wako simu liongea nao chuo. Mimi nataka namba zangu, wewe uliumauma laini zangu kwa nini? Mimi sasa kitu nataka kusema, mimi nataka apadirike. Mimi laini tutarudisha, tutadiplace. Mimi ni hata simu yako nayo ni yangu. Everything yako nayo ni yangu. Nilimuona ana simu nzuri sana. Bro, hiyo simu iko wapi? Nilikuona una iko bedroom. Iko kwa wardrobe. Uichukue ujamrudishie. Sijamrudishia, nataka abadilike. Sasa unaona, angalia vile amenuna. Na mimi nataka mtu wa kunifurahisha. Sasa tuseme hizi siku zote tangu niko hapa juzi. Unalala peke yako. Baridi imeniuma mbaya sana na vile kisiku. Sasa naona siwezi kushughulikia, ndio unaona sahi. Ndio umeona sahi. Mimi naweza amua hata kama ni kuachia hizo vitu zote. Juu bado unaletea tu madharau, nimeona siwezi kushughulikia, ndio unaona useme. Mimi nimeita kapepi sikia. Nakutaka na sitatoa pesa kwa pangi, nilikuwa tu nakosekdoa. Na nimeamua ile pesa itakaa tu, sichusi hata ulinimba. Mimi yake yote nimeng'ang'ana huu nasema utawithdraw pesa. Mimi yo man. Ya nilikuwa nakosedoa. Okay, wacha niulize kidogo. Na mama, mimi nikuulize, wewe huo unatuma pesa za matumizi kwa familia kina huyu kijana huko nyumbani? Acha tu aseme. Pesa ya nyumbani ni tofauti na yake yenye nampea. Na hata vile tumenyamasiana hivi, sijai kata ile percent yake. Percent yake iko kwa banki. Hata ukimuuliza ni virana ana simu imuonyeshe pesa simeingia. Unaona, wow. Mimi nayo hata kama nilikasirika nikamwambia nitatoa pesa. Ni machungu tu, ni kasuli, ni vile na unajua natakanga mtu wa kuchemsha mimi kidogo. So kijana, acha nikuulize wewe, mama kama venye anasema anatumanga pesa nyumbani, kweli anatumanga anatumia wazazi wako pesa? Yeah, anatumaza. Anatumanga pesa kama ngapi? Kama 1040 ni wa 40k. Na hiyo ni ya matumishi ya watu wao. Hiyo si salary yake. Gai. Mimi na appreciate huyu kabebi kangu. Na mu appreciate kabisa kwa kasi msuri. Lakini amenikausa. Na sasa bro, kausa. Kama imagine mama anatuma 40k nyumbani. Wewe anakupenga pesa ngapi? Anakuwekea kwa account pesa ngapi? Mimi. Kama 70,000. We. Na kasi nilimweka ni hiyo tu. Na sijui ni nini wanafinyana na yule kijana wa kazi huko, sijui. Mnagomana na kijana wa kazi tena? Si alirudi hiyo nyumba hiyo, si amekwambia alirudi huko. Oh, alirudi analala kwa ile nyumba yenye alianzia kazi. Nimemumisi, nataka hata tuende out ni tuchome nyama, anafanya anakaa upweke. Sasa kuniwekea pesa na niwekea, lakini siwezi toa. Siwezi toa hizo pesa. Nataka kuchua. Sasa ujuaje pesa kweli, kusema kweli. Kama ananiwekea pesa mimi nafaa kutumia. Alafu ananidanganya mara atanibaia kagari kauba mara nini. Na sinamuona kuna gari. Ona hizi gari zote hizi tatu hizi. Hizi gari zote. Hizi yako. Na mimi ananiambia atanibaia gari ya Uber. Na lakini ujue sikiwa na hizi gari zikiwa kwa hii boma bado ni zako tu. Sasa mimi nataka kama gari yangu anibaie mimi nipeleke nyumbani, mimi sitaki. Oh, unataka nunue gari zako pia gari. Mimi sitaki. Juu nimekaa hapa na hata ni pesa zenye ananidepositia ziwezi tumia. Ya anataka tu kazi hivyo, kazi hiyo ni lakini, kazi yenye anataka ati ni kwa hiyo tu rumu yake. Okay. Mimi sitaki. Sasa hii kazi ya rumu yake unaifanya vizuri? Ah, naye anaweza. Hapa usimulise, niulise mimi. Oh, hii kazi ya rumu anaweza vizuri. Hapo ile njia ananifinya. Aki nimekumisi, rudi tu, acha tu akupali, acha amue. Sasa kijana, acha nikuulize. Mimi hapa nina swali la mwisho nataka nikuulize. Hata si la mwisho, mimi nina maswali kama 5 nataka nikuulize. Wewe wakati unafanya hiyo kazi yenye anasema, eh? Sio ni hiyo kazi pekee yake unafanya. Kuna kazi nyingine unafanya kando na hiyo pekee. Ni kuoga, kukula na hiyo kazi. Kunipingirisa kwa hivyo kupingirisa. Hiyo ndio kazi nimempea. Angale a watch TV. Delivery akitaka kitu watu deliver. Ni uongo. Kijana yangu. Unaona huyu akitaka kitu, mimi kitu yenye nataka sitaki aende kuhangaika huko nje kuchoka. Akitaka kama last time alikuwa anataka mbafu za mbuzi, nikaitisha. Sikaletwa. Sasa sahi asipati chuu, amekasirika memincha. Yaani kuemincha ni ile. Anitaki kusikia maneno sangu.
Sasa nitashinda kwenda kumuitaita kwa ile nyumba ndogo na kuna yule kichana mwingine. Lakini nachua hata yeye kamenimiss. Alafu by the way hata mimi nimemiss harufu yake. So kijana, mbona unakasirika kijana? Unajua okay, mimi sitaki niseme iko na kulazimisha, but chenye ningependa kujua msimamo wako ni upi ndio ningependa kujua wewe mwenyewe umeamuaje. Mimi hata kuna kitu sijamwambia. Mimi hata hajai niambia. Mimi mtu alinipigia simu ati nacheza na maisha ya mama yake. Sasa hajai niambia kitu kama hiyo. Na hata walipiga simu alikuwa ameenda kwa bafu nikashika hiyo simu. Kushika mtu akapiga simu ati hello mam. Mimi kasema sio mam. Wakasema wewe ndio tumeona sijuu unachezea maisha ya mama. Sasa mimi hiyo kitu imeniogopesha. Mimi hata hii boma wewe kiki sasa hiyo unajua hiyo kuna watoto na ajai niambia ah, niko nayo sasa watu zisikiza a baby la uko a baby acha tutaongea tutaongea sasa uko na watoto wa umi wataniona watoto wa nani sema watoto wangu wako state America mja hii niambie. Na sile picha siko pale sisi naonyesha watoto wetu. Wewe. Sikiza kichana yangu. Mimi niko na watoto wakubwa na nachua wote wako America. So kwa hivyo kumbe yani una okay kidogo tuliza hasira, tuliza hasira. Kichana yako tuseme ungekuwa na mtoto. Aone mtu anakufanyia mchezo. Si lazima warushe warning. Lazima warushe mawe. Yani na yeye anasema huyu muda wote hajajua kama uko na watoto. Picha nilimwambia nikamwambia watoto wangu wako America. Na sasa unasikia anasema amepigiwa simu na kijana one of your. Mbona alisika simu yangu lakini pia ni visuri alisika. Achue asinichiese. Unaona mimi huyu namtekesa. Muulize kama simfanyangi hivi kama kasianguke katerese kama mayai. Mimi nampenda. Mimi nataka kitu nataka kuchua kichana yangu ni. Mimi akikubali unajua kitu nataka ni kukaa na yeye hii tangatanga mimi sitaki na kasi yenyewe 100% plus ako fiti ako ngangali mimi hata nime sasa kitu nataka atatulia tuambie mimi siendi kutoa pesa kwa banki unajua ile ni maasira ilikuwa inanikasirisha nimemumisi hata wewe unaona kitu nataka sitoi chochote amesema juu ya gari kama ni gari anataka mimi nitamfanyia kila kitu. Babake tunaongeanga na yeye. Mamake tunaongeanga na yeye. Hata nimetuma pesa kama achui. Ndiye akakuja akaniambia tu ile ya kupita ile ya kusioterelia. Asante mama. Mami ni mama ameniambia umetuma pesa. Juali walipiga kwa simu yangu wakamwambia. Unaona? Na sitaki maneno mengi, sitaki kaende. Aka nakapenda acha tu nikuambie ni peremende ngine. So bro unasema nasa huyu mtoto venye alikupigia alikuthreaten ama alikwambia tu hata siwezi sema tena huyu nguo zangu zingine alichoma na bado akatukana soja ati soja ndiye wa na hizo nguo ulichoma zilikuwa nguo gani asichachoma siko siko wewe ulisema umechoma nguo niliona sikuchomeka ulisema ziko wapi ulisema nguo unachukiria unaniumiza roho. Unaniumisa na mimi unajua miaka yangu imesonga. Sasa imesonga juu umeduka tukani ule soja tiende anafanya na kuwa kichwa ngumu. Mimi sasa nimesema hivi, mimi kitu yenye kichana yangu nataka chuhusi, sijua nataka nini. Mimi nimesema gari nitafanya nini? Nitanunua. Apeleke wazazi wake hata kama ni matatu wataeka. But aliniambia nataka gari kama propox ikae kule usago ipepange watu. Unajua propox ushago sinafanya fisuli. Nitamupaia hata kama ni mbili bei ya propox ni kitu pule. Nitanunua mbili. Siende siekwe. Samba nayo nilisema ndio asione nataka kumnyanyasa atafute samba huko kwao. Unaona? Ndio asikuche kusema oh alinunua samba kisi ndio nisi tukikosana achukue ya hapana. Hata sitakuwa I witness. Nitakuwa witness yai. Unaona? Aende huko kwao ambie papake mamake watafute shamba mimi nitawatumia pesa. Na nilikuwa kuna vile alikuwa ameniambia ulijenga nyumba, ulijenga nyumba, ulijengea wazazi wake nyumba. Hiyo nyumba ni kweli ulijenga? Ni room ngapi? 6. We? 6 na alafu nika kuna hiyo inaitwa nani kisima. Walikuwa wamechimba nayo kisima nikafanya nikaita mtu wa plumbing wakamtafutia mtu wa kuunganisha wa maji ikaingia kwao. Nayo wanaoga maji msuri.
Unajua siwezi fanya kila kitu. But mi, nili nitarudi kwetu. Mimi nitarudi kwetu hii maneno ni kichana cha nini? Ni nini nimefanya makosa? Sasa kichana yangu, uko hapa kama mtazamaji na msikilizaji. Mimi nataka kuambia huyu kichana yangu, kama ni kila kitu anataka nguo mpya, simesema nilichoma. Kama ni nguo mpya, viatu, hiyo ruku ruku mnasema yote. Nitafanya nini? Nitampaia. Ndio aone niko serious, niko mamini. Kama nataka vitu za America, kichana yangu wanatuma kutoka America kwa ndege, sinakuja hata utafaa made in Kenya, made in America. Meneka sota huko. Unaona? Yote nimuweke. Kama ni gari, hiyo anataka. Mimi hiyo sijakata. Sijaopose. Naona ameanza kusmile, smile, smile. Sijakata. Hiyo gari nitanunua na nifanye nini? Nitumane Mumias. Chochote kila atataka. Yeye ndiye ata huyu lazima nimpembeleze. Asiende kwingine. So kijana wewe unaonaje? Hizo vitu mama amesema atakufanyia zote, kani kiatu atakufanyia, nasikia mpaka viatu zitatumana na ndege. Akisema hata hataki za Kenya, kama hataki za Kenya, zinatoka America. Sasa maoni yako ni gani? Iko sawa. Hii iko sawa. Kijana, kijana ingia. Uko sawa? Hata pini yako ya bank account utarudisha. Kila kitu utarudisha. Kila kitu akisesi una akisesi huku pale hapa pale vitu zako, hiyo sasa ni personal. Hizo si zangu, kila kitu nitakuwekea. Na kama unataka kupanda ndege nitakupandisha. Sitaenda kwetu. Utaenda? Sitaenda. Utaenda. Nimekumisi. Nimekumisi. Na. Mtazamaji mzee, mzee inakuaje? Hii tu ni sehemu, inakuwa ni sehemu ya pili. So mtazamaji mzee, kuna sehemu ya tatu na bado kuna sehemu ya nne. Show imekuwa dangadanga mtaani, imekuwa nami msimulizi wako Rubani na Honda Kiboi Mazuri. Zidi ku tune in, kuna maandishi mekundi yako pale chini, subscribe ili uwe wa kwanza kupata updates. Hadi next time. Bye bye.